الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أفرغ على صائمين الحلل الكرامة وأحلهم من فضله دار المقامة لا يمسوهم فيها نصب ولا يمسوهم فيها اللغوب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعل الصوم الطهارة للقلوب وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله تفرغ لطاعتي علام الغيوب اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين اتبعوا رضوان الله فرضي عنهم أجمعين أما بعد فيا إخواني الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ndugu zangu waislamu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha kuhudhuria katika swala hii ya salatul isha hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin na kisha kumtakia rehma na amani mwalimu wetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallim ndugu zangu tunafahamu ya kwamba tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani annakum fi shahri mmo katika mwezi ambao anzala Allahu fihi al-Qur'anul Mubin Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha kwamba ni mwezi mtukufu ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'an al-Qur'anul Mubin ambayo inabainisha halali na haramu hiyo ni moja inayokuonyesha kwamba huu ni mwezi mtukufu mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu ambacho Waislamu ndio katiba yao wanaoitumia katika kulingania wanadamu hiyo ni moja ya sifa zinazoonyesha kwamba huu ni mwezi mtukufu hali ya jumno wafaradha siyamahu ala almukallifina minal muslimin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaufanya mwezi huu ni lazima wafunge watu wote ambao ni mukallif watu ambao ni baligh wana akili timamu hawana dosari ambazo zinaweza kuwapelekea kutoweza kutekeleza ibada ya swaumu lazima wafunge minal muslimin waislamu Kwa hali hiyo fasumuhu haqqa siyami yatakikana mfunge ukweli wa kufunga
mfunge huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, na wala sio hiari kwa mwanadamu ambaye ni Muislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye akaamua kufunga anavyotaka. Ni amri ya Mwenyezi Mungu ambayo hakuna mchezo katika hili. Na yote atakayefanya mchezo katika hii amri ya Mwenyezi Mungu, bila shaka atakutana na adhabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasumuhu haqqa siyam, ufungeni huu mwezi ukweli wa kufunga. Wakumu bihuquqi haqqa al-qiyama, na msimamie haki zote ambazo zinatakiwa ndani ya Ramadhani. Na msimame katika visimamo vyote ambavyo vinatakiwa Waislamu wasimame kwa kusali sala za faradhi na sunna. Ukweli. Msimame Waislamu, mtafute radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusali sala zote za faradhi na sala zote za sunna, ikiwemo sala za tarawih. Wasunu jawarihakum fihi anil maasi wal athami, na hii ni lengo kubwa kabisa katika kutekeleza ibada hii ya sur, ibada ya faradhi ya kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Wasunnu jawarihakum, na muhifadhi viungo vyenu Waislamu. Angalia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelekeza tuweze kuhifadhi viungo vyetu ndani ya Ramadhani, tuweze kupata uzoefu wa kuweza kukabili baada za Mwenyezi Mungu nyakati zote. Sunnu jawarihakum, muhifadhi viungo vyenu anil maasi wal athami, kutofanya maasi na kuchuma madhambi kwa kupita viungo alivyokupa Mwenyezi Mungu wewe mwanadamu sio kwa shukrani. Hakuna neema kubwa aliyotuzawadia Mwenyezi Mungu kama mwanadamu akawa na viungo vyake vilivyokamilika, vilivyosalimika na aibu. Na hayo Mwenyezi Mungu ameyazungumza ndani ya Qur'ani. Viungo tulivyo navyo ni hatari kubwa, viungo hivi yauma yuhsharu al-a'da'u Allah ila an-nari. Mwenyezi Mungu anaeleza kuonyesha utukufu wa viungo hivi. Yauma yuhsharu al-a'da'u Allah ila an-nari fahum yuzaun, siku ambayo watafufuliwa maadui wa Mwenyezi Mungu kupelekwa katika moto wa jana, wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Hii Qur'an nazungumza. Dukumbuke ya kwamba watafufuliwa watu wote, lakini katika kufufuliwa tutagawanyika vipande vipande. Katika hii Mungu anaeleza watakapofufuliwa maadui wa Mwenyezi Mungu, alladhina kafaru bima jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, wale waliokufuru aliyokuja nayo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Qur'anul Karim,
na mafundisho ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ambayo watakapofufuliwa wakumbuke. Mwanadamu akisha kumbuka ya kwamba atafufuliwa akiwa ni mwenye akili, lazima atabadilika katika maisha yake na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta idha ja'uha, mpaka watakapofikishwa katika moto wa Jahannam kabla hawajaingizwa, wapo wale ambao watakayepinga adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale maadui wa Mwenyezi Mungu wamefikishwa katika moto wa Jahannam, wengine watasita na kuonyesha kwamba wao walikuwa ni wema katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Kitakachofuata hapo ni kitu gani anachoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe si umebishi ya kwamba hauna madhambi, lakini Mwenyezi Mungu anasema shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juludihim bima kanu ya'malun. Angalia namna hivi viungo vilivyo. Leo tunavyo katika kiwiliwili chetu, tunaona kwamba viungo hivi ni ndugu zetu, hivi viungo vitakugeuka siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu hatoleta kitu chochote cha kukutolea ushahidi, kwanza ni viungo vyako ndivyo vitatoa ushahidi. Samuuhum, masikio yenu, wa abesaruhum, na macho yenu na ngozi zenu zitatoa ushahidi kwa Mwenyezi Mungu. Urafiki wetu na viungo uko wapi Waislamu? Mwanadamu anafanya madhambi ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amejificha kwamba hakuna anayemwona. Amesahau kuwa ana malaika, lakini malaika hao Mwenyezi Mungu hatowauliza chochote, atauliza viungo vyako. Viungo vitatoa ushahidi wewe unafanya madhambi, umejificha, una mikono, mikono hiyo itatoa ushahidi. Unafanya madhambi, unakwenda kiwiliwili chako kizima kizima, macho yatatoa ushahidi na masikio yatatoa ushahidi uliyofanya katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ndipo atashangaa kweli. Atashangaa leo mnanigeuka, ndugu zangu, tulikuwa pamoja katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Leo niligutegemeeni nyinyi, miguu yangu, masikio yangu, macho yangu, mikono yangu, muweze kunitetea. Leo mnakuja kunifunulia siri zangu. Ndugu zangu, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna makimbilio ndugu zangu, ikiwa wewe haukutenda uzuri katika maisha yako, huna makimbilio. Kalu watasema wale maadui wa Mwenyezi Mungu, alladhina kafaru bima jaa bihi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliokufuru kwa yale aliyokuja nao bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lijuludihim, watasema kuambia ngozi zao, viungo vyao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnadutolea ushahidi? Kwa nini wewe unanifunulia siri zangu wewe? Kwa nini? Kwa nini wafanya hivyo? Maana yake mwanadamu yuko katika mshangao mkubwa na adhabu anayoona iko mbele yake. Alitegemea kwamba hakuna aliyemuona alipofanya madhambi, kumbe viungo vyake ndivyo vitakavyokuja kumwangamiza mwenyewe. Ndio maana katika saumu tunasema sunu jawarihakum, hifadhini viungo vyenu, anil maasi, kunako maasi, wal atham, na kufanya madhambi. Hifadhini hivyo viungo Waislamu. Mwanadamu katika mshangao huo, kalu
viungo na vyenyewe vitajitetea vitasema, wewe unatulaumu vipi? Antaka na Allah alladhi antaka kulla shay'in huwa khalakakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Angalia viungo vilivyo vimebadilika, vimekuwa ni shekhe sasa, vinaanza kukupa mawaidha wewe, viungo vinaanza kukuelekeza njia ya haki uliotakiwa kuifuata wewe. Lakini katika ardhi ya Mwenyezi Mungu viungo hivi havijaweza kutuelekeza katika haki, kwa sababu ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama viungo vitaweza kuzungumza uko hai, maana yake wanadamu mtabadilika, mtashtuka. Lakini namna Mwenyezi Mungu anavyoendesha ulimwengu, anauendesha katika hali ya usiri wa hali ya jumno. Ni mwanadamu gani aliyokufa hata kama alikuwa ni shekhe, alikuwa ni wali, ni mwana wa chuoni mkubwa, lini mmemwona anatoa siri anapokuwa katika sakaratil maut, akaeleza kwamba nimemwona malakul maut, akakwambia yuko wapi? Hakuna. Kwa namna Mwenyezi Mungu anavyoendesha ulimwengu, anauendesha katika hali ya usiri mkubwa mno. Siri ya Allah. Huu utawala wa Mwenyezi Mungu ni tofauti na utawala wa kibinadamu, ambao mwanadamu anaweza kutoa siri za serikali au siri za sehemu yoyote, lakini sio siri ya Mwenyezi Mungu haitoki. Na ndio Muislamu natakiwa aamini ghaib. Viungo vimebadilika, vinakuwa sasa vinamuelekeza mwanadamu, vinamwambia wewe unatulaumu, ametusemesha Mwenyezi Mungu ambaye aliyotamkisha kila kitu. Yeye ndiye aliyewaumba mara ya kwanza na kaumba kila kitu, na kwake yeye ndiyo mwisho wenu na baada ya kufa, ili muhesabiwe na mlipwe. Ndivyo viungo vitasema maneno ya namna hiyo. Sunu jawarihakum ayuhal mu'minun, hifadhini viungo vyenu enyi Waislamu, kabla alkhuruji mina dunia, kabla hamjaondolewa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, vitakutoleeni ushahidi. Wa amuru bitaatin, na muviamrishe, muviimarishe katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika wakati huo ambao bado una viungo vyako vilivyosalimika, havina dosari, na kutafuta ihsani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahfidhu alsinatikum anil ghiba, na kisha ifadhini ndimi zenu Waislamu. Mkiwa mmefunga, muhifadhi ndimi zenu ziepukane na madhambi makubwa kama ya utesi, kumsema mtu uongo na uzushi. Mambo haya ni mabaya mno katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Alghiba, utesi, wanamima na usengenyi, walkidhbi, uongo, walbutan na uzushi. Mambo haya ndio yanayoharibu ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatuelekeza tunapokuwa tumefunga, tuchunge ndimi zetu. Alghiba, utesi. Utesi ni kitu kibaya mno. Alghiba ni kitu kibaya mno ambacho kimekemewa katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Jabir ibn Sa'id qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema, iyakum walghiba, enyi Waislamu jiepusheni na utesi. Fa innal ghaiba, hakika kuteta, ashaddu min azzina, ni jambo baya mno kuliko zina. Naweza ugashangaa zina, namna alivyokemea Mwenyezi Mungu inakuwaje we ni ndogo?
lakini haya ni maneno ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa Rasulullah kila lahu, kaifa ya Rasulullah, inakuwaje utesi wa mbaya kuliko zina? Mtume akasema anna rajula qad yazna wa yatubu ila Allah, mtu anaweza akazini na akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu akamkubalia toba yake. Ukafanya madhambi ya zina, ukarudi kwa Mwenyezi Mungu, ugatubia kwamba ya Allah nimefanya zina mno, mpaka katika mitano ishi watu wananisema vibaya kwa uzinzi niliokuwa nao, ya Rabbi natubu kwako. Na ukazungumza maneno hayo kwa Allah na ukaacha zina, Mungu anakukubalia toba yako. Wa anna sahibal ghiba, lakini mtu ambaye ni mtesi anateta sana, la yaghfir lahu, Mungu hawezi kumsamehe. Hatta yaghfir lahu sahiba, mpaka amwende yule aliyokwenda kumteta amuombe radhi, na akimsamehe Mungu ndipo anamsamehe. Ni wachache wanaifanya tendo la namna hii. Ndugu zangu, hayo ni maelekezo ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mwanadamu anapokuwa amefanya dhambi hiyo ya kumsema mtu hayupo, kwa mazuri au kwa mabaya, anaona aibu kwa kiburi alichokuwa nacho, kwenda kuungama kwake kumwambia kwamba nimefanya madhambi naomba unisame, wanashindwa watu. Lakini ujue kwamba hauna toba mpaka ukamwombe radhi yule uliokuwa ukimsema hayupo, na ndipo Mwenyezi Mungu atakubalia. Kwa ndugu zangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huu tunao, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki na tukubalie swaumu zetu, na tuweze kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia alisema tadiruna riba arba riba inda Allah, hivi mnamjua yule aliyokula riba, mtu mbaya anayekula riba? Mtume anawauliza masahaba, qalu, wakasema Allahu wa rasulahu alam, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua. Akasema fa inna arba riba inda Allah, hakika mla riba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, riba mkubwa. Ni yupi? Anasema al-istihlalu al-ardhi al-mur'i mar'i al-muslim, ni yule ambaye anavunja heshima za watu, huyo ndio mla riba mkubwa na ambaye hafai kabisa. Ukavunja heshima ya Muislamu, heshima ya mtu, hiyo ni dhambi kubwa. Na mambo haya tuyachunge Waislamu wakati wa ibada hii ya saum, ili tuweze kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.